na kule pesa ya walemavu inatoka. Hata saa hii nikiongea, kuna pesa enterprise fund ambayo ilikuwa imetengewa walemavu, mpaka saa hii hawajaona. So, naomba tu mpitishe hiyo bili ya walemavu, ndio hiyo msaada yao wanapewa, wawete waweze kujisaidia naye. Ile ingine, katika institution ya walemavu, kama almasi, kama ya DF, kama nini, tafadhali ni sana serikali waingilie kati. Ukiangalia institution ya walemavu ni tofauti sana na institutions zingine. Kwa mfano enda tu hapa almasi, utaona very different. I don't know why. Kwa hivyo muingilie kati, muweze kuangalia. Tuko na watu ambaye wanaishi na ulemavu, lakini hawajatambulika bado. Na kama hawajatambulika inamaanisha ile services na ile opportunities wanafaa kupata kutoka serikali wamefungwa nje, hawapati. Kwa hivyo vile county commissioner amesema, tunaomba machiefs wale wako hapa na wale wako mashinani, tafadhali tushirikiane kuhakikisha watu wamekuwa registered, kwa sababu ukiangalia ile opportunities wanafaa kupata kutoka serikali ni nyingi sana. Wengi hata nimetembea hapa kwenu, hawezi ingia kwa ofisi kwa sababu hakuna njia ya kuaccess building za serikali. Tafadhali ningeuliza hata serikali kuu, mtu akijenga kabla apatiwe approvals, lazima apeane access ya persons with disability. Na promise ya kwanza ni ya kuhakikisha kuwa uajiri, lazima muajiriwe na muwe na percentage yenu wa wale wataajiriwa. Iwe ni kitengo gani, mpaka cashews, mpaka wale makarani, mtakuwa na nini? Na hiyo nafasi yenu. Mimi nataka kutoa ahadi kutoka kwa serikali kuu ya kwamba tutachunga walemavu katika hii county. Nadima, nasema kwa upande ya machiefs na assistant chief, wakati huu wa registration, tuhakikishe ya kwamba wote, walemavu wote umekuwa captured. Na nasema, nauliza, wasiwe wanaseletwa hapa katika hii headquarter, wacha wafanyue registration kutoka umali wako, huko Ondonyiro, huko Chari, Merti, Kina, Garbatula, wote wakuwa captured. But me, I am talking about walemavu, sana sana watoto ambayo have been sexually molested or physically abused. My appeal is to the national, and I kindly appeal to the National Police Service. And when a commissioner, you're here, you can talk to your counterpart. I appeal to the National Commission, the National Police Service, to bring the service down to the people.